Inomwa nakirete kore wonye. Mwa nakirete kura yonji. Ili ya mwono, tinda irana Bogiakumu yabu yabu ya. Awa ikana omole. Tinda irana yabu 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 yabu. Acha nikenge mwa nakirete. Mwa akana mpaka umu MCA. Kwe kiyama kiyana. Oyelewa no omaga kire ochi ochi na ruko basho atabon official nicho mwe mzio buyaku na ndo mugaba nokisi mwanja bale kende yonse kere se bade ya buyaku mkome kile shone ne para eros. Sisi tuko chonjo, hakuna kitu itaenda kambi. Tito wala tayeweti kama muko na numbers, jaribu hata kuongea, unaleta ingishi. Jaribu tu kuongea. Tuko na numbers, akiongea, tunafinya ye. Siku mufinya kumpiga, tutajua kile tunafinya. Kwa no, umu ndogu hata kakitana ya ugate chipa. Kwa hanya kuoga, no, no, sige wa antiri, ndo vya.